Hakika kwanza ni Nuhu makini, mtume wa Rabu, wamtenga hata famili nyumbani, dini ndo sababu. Ulazimi tume ilo pata tabu sana, kama wepata ukame kwa nini Mungu wanena ulazimi tume ilo pata tabu sana, kama wepata ukame kwa nini ni ya Bwana. Musa Ibrahimu wafalme ndio wao, wewapa jukumu ni sawa sawa kwa wao. Kena meno yake mwishowe wadudi kampa nusura yake. Ulazimi tume ilo pata tabu sana, kama wepata ukame kwa nini ni ya Bwana. An-Nur Kids, Ma Rauza Kids.